Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni engineer Suleiman Musa Yusuf. Leo pia tuna furaha sana kubwa sana kwa mara ya pili ndani ya mwezi mmoja tumekuja tena Kisiwani Pemba kuendeleza zoezi letu la kutoa zawadi katika mwezi mtukufu Ramadhani, lakini mbele yetu kuna Eid al-Fitr Mubarak. Lakini zoezi hili linakuja baada pia wito wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kwamba wadau wa nyanja mbalimbali njoni Zanzibar tusaidie katika kila sekta ambayo tunastahili kuzisaidia. Kwa hivyo huu ni wito wa Mheshimiwa Rais ambao tumeitikia na sisi kwa mara nyingine tena ndani mwezi huu mtukufu Ramadhani tumerudi tena kuhakikisha kwamba tunaendeleza kusaidia ndugu zetu. Katika shule hii tulidhamini wanafunzi 150 kwa kushirikiana na Al-Wadud Charity Organization, lakini pia Diaspora Charity Organization, na sisi kama Tanzanian Diaspora in Oman kwa niaba yao tunatoa shukrani zetu za dhati kuhakikisha kwamba udhamini ule unasimama, lakini pia kufanya follow up. Miongoni mwa madhumuni ya ziara hii ni kufanya follow up ya wale wanafunzi ambao wamedhaminiwa na organization ya Al-Wadud, kwamba tuna database nzuri, lakini pia tuna information zote za kutosha, documentation za kutosha, na kuangalia performance ya wanafunzi ambao wamedhaminiwa na Al-Wadud. Lengo kuu la ziara hii ni hiyo, pamoja na Ramadhani na Eid, lakini nyuma yake kuna ufuatiliaji wa wanafunzi wale ambao wamedhaminiwa na Al-Wadud. Tunawaomba ndugu zetu wana diaspora popote walipo waungane na sisi tuweze kusaidiana kunyanyua jamii yetu katika masuala ya kielimu, lakini ya kijamii, na katika sekta zote ambazo tunaona kuna msaada wa dharura unahitajika, na hii ni kwa kuisaidia serikali yetu ya Zanzibar, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba ustawi wa jamii unasimama na unaendelea. Asanteni sana.